Hello, hii ni Wemedia. Nikukaribisha tena katika channel hii. Na kwa mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kutembelea channel hii, nikualike uweze kusubscribe. Boneza neno jekundu subscribe. Boneza alama ya kengele, boneza all. Kwa siku ya leo tunaenda kujifunza namna gani utaweza kugeuza muonekano wa uelekeo wa video yako kupitia application ya Inshot. Kwa mara ya kwanza utaenda kufungua application yako ya Inshot. Then utaenda kwenye sehemu ya video. Utaenda kwenye sehemu hiyo ya video, utaadi video yako. Okay, sasa ukishakuwa tayari umeadi video yako, utakuja kwenye option hizi za Inshot. Utaenda kwenye sehemu ambayo imeandikwa flip. Kwanza kabla ya kufanya kuapply flip, tuangalie video yetu kabla ya kuweka hiyo effect inaonekana vipi. Yes, huo ndo muonekano wetu kabla ya kuweka effect ya flip kwenye video yetu. Yeah, then ukaenda kwenye sehemu ya flip, utabonyeza hiyo sehemu ya flip. Okay. Hapo tayari tumebadilisha muonekano wa uelekeo wa video yetu, na ukiplay itakuwa inaonekana tofauti na mwanzo. Yes. Na ukishamaliza kufanya hivyo, utaenda kwenye sehemu ambayo imeandikwa save. Ipo upande wa kulia juu, utasave kazi yako na itakuwa tayari kwa ajili ya kutumika kwenye sehemu ambayo unahitaji kuitumia. Nikualike tu wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel hii, uweze kusubscribe, bonyeza neno jekundu subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, bonyeza all ili uweze kujipatia video zingine tunazoachia katika channel ya Wemedia.